number you're trying to reach is currently busy. Busy, please busy. Call it or call back later. Safaricom is for you. Hey, sasa Jen. Uko poa? Uko poa. Hey, tumepoteana sana bana. Hey, lakini tushughuli hapa na pale. Hey, alafu pia nimesikia pia umekuwa na kaishu kadogo. Kaishu kamtoi actually ndio nimecall tuongee. Nimesikia mtoto amekuwa msick, then kuna mambo ya hosi, budget pia bill imekuwa tricky kidogo. So nilikuwa nataka tufanye this on video. So that pia mafans wako mtu akiwa in a way that ako able kusaidia, kuna vile anaweza support. But many people wajui what is happening. Najua pia watu wamekuona off the music kujaku ukifanya ngoma. Yes. So pia wanauliza what is happening. So nini iko na shida na mtoi? Actually amekuwa sick. At least 2 years now. 2 years, okay. Yes, 2 years. Na amekuwa kitibiwa. Okay. Kwa inaitwa polycythemia. Inaitwa? Polycythemia. Oh, ni ugonjwa inahusu nini? Polycythemia ni ugonjwa yenye mtu hutegemeza damu nyingi kuliko yenye inahitajika kwa mwili. Okay. Na sometimes ikiwa hivyo unapata mtu anaweza fura mwili because kwa mwili yake kuna congestion. Okay. Na ikiwa hivyo sometimes unaweza pata mshipa hizi artery yeah. Na break, inaweza break. Okay. So, in that condition, mtu sababu na kutolewa damu, ya kikakaa anatolewa damu, anatolewa damu. Oh, so, amekuwa kifanyua hivyo ama haijanziwa bado? Amekuwa kifanyua hivyo. Okay. But, starting this year, from January, ikakuwa wa, ikakuwa sasa akitolewa damu, inazidi kuwa mingi. Okay. Anazidi kuboteka kila saa, mara kuna headache, mara usiku kuna breathing condition, napata habreathe vizuri. Okay. Pia wakati mwingine unapata anaanza kukohoa damu, kumaanisha labda kuna mshipa imebreak somewhere. Okay, okay. Anaweza jipata na damu na shida zingine kama hizo, mwili yake inaweza amka tu moja amefura. Okay. Mguu amefura mkono, so nikadecide kumpeleka achunguzwe zaidi. Okay. Before nimpeleke, nilimpeleka akatolewa damu as usual, vile nilikuwa nimezoea, nikampeleka akatolewe damu. But daktari akasema nao, in this condition hatuwezi mtoa damu, lazima achunguzwe zaidi. Okay, okay. So, nikampeleka Kenyatta. Akafanya... Kenyatta ya Nairobi ama KU? Kenyatta ya Nairobi. Okay. Of which tulikuwa daktari back then kwa nilikuwa nampeleka Katodo. Katodo hospital hapo ndio daktari mkubwa alisema sasa hawezi tolewa damu tena, tukachukua barua tukaenda Kenyatta. Tukatumwa kwa daktari anaitwa hematology. Okay. Kwa hapo tulimpata asati hiyo Kenyatta kuna mahali tunaitwa Doctor Plaza. Yes, tukakuwa daktari anayehamia pale vingine hapo pelekea Kenyatta panaitwa Fifth Avenue. Okay. Tukaenda tukaona daktari. Akamfanyia sometimes almost 6 steps. Yeah. Ya akapatikana ako na ugonjwa ya moyo. Oh, heart disease. Yes, heart disease. Hiyo ndio inasababisha. Oh, so ako na ile ya damu na pia ako na ugonjwa wa moyo pia. Yes, but daktari alisema sasa hiyo moyo. Hapo ndio shida iko kwa hapo ndio sasa hiyo ugonjwa ya kutengeneza damu nyingi. Hapo ndio inatokea hapo. Inatokea hapo. Okay, na niulize ni ugonjwa wa moyo inakaaje? Is it the heart kuwa kubwa ama juu nimesikia kuwa kuna kuonga na hizo za nini? Heart inakuwa kubwa size? What is really happening? Okay, Is that unapotoka amekuwa hiyo story ya kutolewa damu amekuwa kitolewa polo. Yeah. Na hiyo time yenye hiyo damu iko mingi inaleta ile mishipa yake inabeba damu
kuenlarge. Okay, okay, ndiweze kuhandle hiyo damu. Yes, ndiweze kuhandle. In the process, hata niko karibu na body inasukuma body. Inasukuma sasa parts zake za body na hata hiyo shape yenye inafaa kuwa haziko kwa hiyo shape tena. Sasa, tumekuwa hizo testa kujakuwa hizi. Amekuwa kutaniwa one after another, and as we are speaking that, na zile zingine like 7 zenye umesema hizo zimeangaliwa huko ama bado zinapelekwa nje? Ah, hizo zimeangaliwa. Hata amefanywa echo pia ya moyo, amefanywa test ya chest, test ya kidney, hizo zote amefanywa test zake. Yeah, moyo ilipatikana na vitu zingine daktari anasema zinakaa kama to grow to bacteria zingine sasa, lakini anasema hiyo haiwezi sababisha. Sasa lazima afanyiwe hiyo test ya kujua kama roho iko na ni shimo iko nayo ama ni nini. Okay, okay. Yeah, sasa kesho ndio atafanyiwa hiyo. Oh, so hiyo itaangaliwa huko ama akifanyiwa ndio itatumwa? Hiyo itaenda hivyo. Inatafanyiwa kesho. Actually ni mbili zitaenda hivyo zote. Sasa ni plan gani kwa after hizo test zimejulikana, daktari anasema what's the way forward ama treatment itafanywa huko ama nje? Now that is what tutadibitisha kesho. Ama kesho after zisharuda February. Yeah. Hiyo itadibitishana kama atatibiwa huko ama atatibiwa nje. Aha, na nilikuwa nimeona kwa group ya WhatsApp. Kulikuwa na kitu kama fundraising. Sijui ilikuwa last Sunday. Delview. Last Saturday on 24. Yeah. Okay, since January, I've told you this, since January, nimekuwa na, na hija kuwa raidi hata kidogo juu. Kama kusoma unaizaibaba, amesoma siku ngapi. Yeah. Amekuja, tumeenda hosi, leo amekuja, amefura miguu, nimempeleka hosi. Nimekuwa na hiyo mzigo imekuwa mzito sana kwangu. Yeah. Nimetest everything I have. Na nimebaki sasa hakuna kingine ninaweza fanya. Yeah. Even the test I'm telling you about zimekuwa very expensive. The cheapest nimefanya ni 10,000. Juu hata juzi alitolewa bone marrow. Wa ya hizo test sasa zenye zinaendelea. Yes, hizo zenye amefanya zimekuwa very expensive. Okay. Hata zenye amefanyiwa cheap ni hiyo bone marrow alitolewa na 10,000. So nimesikia ni nimefika mwisho, ada still ningetaka mtoto mtoi atibiwe. Yeah. Wako ndio niliona at least niite marafiki. And well wishers wakuja at least wanisaidie ili at least niweze aweze kutibiwa. Yeah. And that's why on 24th nilikuwa na fundraising therapy. Na how was the fundraising? It was good. Although haikufikisha matarajio because according to the doctor, anasema we gonna be ameassess your mtoto. It is not less than 1 million thing we are talking about because heart disease si kitu rahisi hivyo. Yeah. So anasema at least I back my bed walikuja, ni support mahali penye waliweza, less than 4 March. Yeah. Although hatukufikisha, but I back kitu yenye ilipatikana. Yeah. Ndiyo sasa tutaanza kwenda nayo test na pia kaendelea kutibiwa nayo until pale nitafika. Yeah. So the reason nimefanya hii video is because ningetaka pia mtu akiwa like are your fans, maybe kuna mtu anafeel anaweza taka kusupport na wewe ama or another. Nilikuwa nataka uelezee mtu anaweza kusupport aje ama anaweza maybe ile contribution nako nayo anaweza tuma aje ikufikie. Anaweza tumia namba yako ya Safaricom, m-pesa number. Ambayo ni 0704 22 60 60 60, okay. 28
Too late. Turudia tena. 0704 mm-hmm. 22 mm-hmm. 60 mm-hmm. 28 Yes. Okay. So, is there any kuna shida ingine imepatikana apart from hizo? Toka shida ya moyo? Mm. Hakuna shida ingine imepatikana so far. Mm. Although the test itaendelea kupanya, like as we are talking, kabla unipigia hii simu. Yeah. Ilikuwa nimereceive simu kutoka shule kwenye anasomea. Okay. Nikiambua nimchukue, wanasema amefura tena. Okay, okay, wewe pole. Yeah, so amekuwa as in hii mwaka hata naweza kuambia tu siku zenye amesoma. Alafu sionagi haja kumweka huku nyumbani. Mm. Juu kuja hata tabia ya stress kama hata juu ni mtoto mkubwa anaelewa. Yeah, akikaa peke yake tena sio kwa vile. Peke yake ataelewa na atakuwa na stress. Mm. Na pia hiyo ugonjwa daktari anasema hapa ikuwa na stress. Okay, okay. Oh, hata leo nafaa kumchukua shule, but nikataa hata mchukua leo, nikawaambia wamwangalie niende kesho morning nikimchukua nikimpeleka ofika tuta kabisa. Aha, na ako how old? He's 14 years. 14 years? Yes. Okay, ako ni primary ama ni ameingia high school? Ako in class 8. Oh, ako class 8, ndio anafaa kuingia next year high school? Yes. Nimeona jina yake anaitwa aje? Anaitwa Victor Nana. Victor Nana? Okay, okay. So, asante for your time. Yes, thank you. Yeah, at least wacha watu watashikilia venye wataweza. Na pia tunakuombea Mungu aweze kumsaidia, aweze ku like hizo tests zikifanywa ikuwe tena hakuna another big problem. Mm. So that pia zenye yako nazo atibiwe na akuwe poa. Thank you so much. I have to thank my fan. Yeah. Wenye wamekuwa very supportive, wenye wamenisupport, wenye siya support ya maombi pia, wenye nikiagua ananiambia Jane tunakuombea. Yeah. And everything will be, wenye wamechukua pia time kunisikiza. Mm-hmm. Wenye wamekuwa wakinisupport in music industry. Yeah. Wote na washukuru sana na Mungu awabariki na wazidishie. Kabisa. Yes. Haya, asanti sana. Thank you so much. Okay, thank you so much. So, kama kawaida vile umesikia, that is Jane DeMathew, the daughter to the legend mwenye mnajua, Jane DeMathew, the one and only mwenye alikuwa anafanya Mugithi ama Benga music. Wengine wanamuita the king of Benga, king of Mugithi. So, huo ndiyo daughter wake, if I'm not wrong, the firstborn, na shida iko kwa mtoto, so umesikia. If you have anything unaweza support nayo, just send kwa hiyo namba yake M-Pesa, amesema peane yake directly. So if uko na support yote unaweza taka kusaidia, mtumie direct kwa M-Pesa so that pia mtoto wake aweze kutibiwa, apone na pia hiyo burden ishuke. For the love yenye mko nao kwa hiyo familia ya the DeMathews, love yenye mko nao kwa Jane DeMathew na mziki yake, be kind to support. So that pia mtoto akisimama utasema at least ulishikilia somewhere. So Mungu awabariki and you continue to support.